check in it on the IS254 TWCC, the Western Content Catalyst. And you already know, Barafu TV in the building, sindio? Tembea Westland, tukipotana na mse, Msanii, kubwa, anafanya dance. Wacha kipige intro. One guys, Wedem, Vybz, Alpha EB, you better know this, now you'll be fine. West, doctor. Check in. Wapigie kwanza intro, masikia kwanza. How can you make a freestyle? Yo, Nairobi party, Jamaican party, we got the party, Nairobi party. Dubai community bado ni mbichi, mwende muone mambo venye inafanyika, atubonga ngimobu, ingia mnetu ukembe yotoba, vibe ni ya west, na sahi ni new sound in the city by that. Check it. Utopizo wameangusha leo dance, umesikia kwenye? Okto ni msewa mbi na mpatu lianga sana. Sijiko umechekio video? Nimechekio na ituwa Doba hiyo. For the first time nimeona mademo wakituwa kwa video. Octopizo. Nisa semaje msisto. Octo bro, ni hivo sindo wasijua your movement. Kijana. Kwa top sana hivo. Noma ni niko maganzi, kuna demo ametuwa kapu. Cheki, Octopizo sijayona aki yake. Kwa video zake mademo wakituwa kama lini. But hiya meenda ni dance on ibesikia ni kali sana. Cheki, recently, KRG ametuwa dance on pia amepiga na conscience. KRG, mimi sijamtambua vile KRG. Nikusikianga tu but sijaitambua kama ni mlisa vile vile. KRG ni mdomo ndio huko anabonga sana mo. KRG unasema ni msanii wa serikali. Na wewe ni msanii unapiga dancehall. KRG anapiga dancehall. Unasema si msanii, kwa nini? Karajaji kubonga mneti ya kuja kwa street, atupate kwa street, si kutisha wase kwa mneti yu nini, vijana wadogo nini. Akuja kwa street, atupatane na vijana wadogo, tumonyeshe pasi, kama anadai hivyo. Na ni dance hall, piwa tu asikia dance hall venye inapigwa, si mdomo tu kubonga. Kabisa kabisa, huyu amekuwa Wedem Vybz. Haya, tuambie tena bado, tuambie mali watu watakupata social media handles. Make sure, waambie ndio wakupate, wakupate wanataka kufuatilia, wakupate piga dance hall nani. Neti ni Wedem Vybz kila mahali. Nipale ni Wedem Vybz 254, IG Wedem Vybz. Kila place ni Wedem Vybz. Na isikuwa ni mwembe sana. Kwanza KRG ndio wanamutakuta sana. KRG, na kusaka bro. Kama unda unatupa mdomo sana, kuja kwa ground usikize dance, usikupe mdomo sana. Umanisho uneza piga kolabo na KRG? KRG akuje tu apewe mwosho mmoja, yani akuje kwa street aoshe tu be proper, yani unaona kabisa kabisa. Huyu amekuwa Wedem Vybz, dancehall artist kutoka Westside. Sawa, ni Tony Ice 254 TWCC, the Westside content catalyst. You already know.